Habarini. Sisi ni wanafunzi wa Kiswahili wa Chuo Kikuu cha Ghana. Tunataka kusema kidogo kuhusu Kiswahili. Tunaposherehekea siku ya Kiswahili duniani. Kwa majina, ninaitwa Dorothy. Ndoto yangu ni kuwa mwalimu wa Kiswahili. Kiswahili kweli ni lugha nzuri. Wakati Kiswahili kinaelekea kuwa lugha ya Afrika, nana washauri watu wengi zaidi kujifunza Kiswahili. Na jina langu ni Elikplim. Nilianza kujifunza mwaka uliopita, lakini sasa ninaweza kuzungumza na kuandika kwa Kiswahili. Hatima ya Kiswahili ni nzuri sana. Karibuni tujifunze Kiswahili. Ninaitwa Samuel Edwe Champo. Nimefurahi kwamba sasa Kiswahili ni lugha ya saba katika shirikisho la Umoja wa Afrika. Jina langu ni Thessah Eusi. Ninapenda kujifunza Kiswahili kwa sababu Kiswahili ni lugha ambayo ni rahisi kujifunza na kuvutia. Heri ya siku ya Kiswahili duniani. Kiswahili kwa Umoja wa Afrika. Kwa herini.